ni mgeni kutoka nchi ya Ghana, all the way from Ghana. So, without saying much, tell us one thing, yeah? Ulikuwa hapa lini, mpaka lini? Tell me how happy or sad you are about this. One man. Nasema asante sana. Mungu nilikuwa hapa toka mwaka 2002 mpaka 2013 nikaenda Taveta. Na sasa najisikia hakika Mungu ni mwema sababu hii project ilianzisha. Naona makofi. Na ndugu yangu Fadhaman Musa kaja akashikana na kamati ilianzisha kwa post ya finance na ngine. Na leo naona matunda ile kazi. Jinsi tulipanda, yeye amekuja kaweka maji, akaweka mbolea, na leo matunda ndio haya. Mungu asifiwe. Msifu Yesu Kristo. Niishi hapa Voi kutoka 1972 hadi 1985. Wow. Mungu asifiwe katika kazi yake, na kazi ya Mungu ni njema kila wakati. Asante. Kabla hajajifahamisha, anayesimama mbele yetu ametupa zawadi kupitia kundi linaloitwa Cross Catholic Outreach, 50 boreholes. Na kwa sasa tumefanya hizi Tibila, tumefanya mbili makofi Chara, tumefanya moja makofi Eldoro, tumefanya moja makofi Chumbini, tumefanya moja makofi St. Paul was blessed yesterday, moja makofi Makitao, tulikuwa tumekwama muda mrefu, sasa wana moja makofi. Bura pale Mbili Station kuna moja makofi. Nyingine Bura Mission moja, kwa hivyo Bura ni mbili. Mwatate wamepata moja tayari makofi, na watapata nyingine moja makofi. Asubuhi ya leo tumebariki Sagana makofi. Tumebariki Kamutonga makofi. Na kesho tumebariki Kishushi makofi. Now kindly say a word, but I want to thank you for this support. Na kwa kweli Mungu ni mwema. Naachia. Tumsifu Yesu Kristo. I will just be very, very brief for what I've seen this morning coming from Sagala. And the escort car we had, the police car had a puncher, flat tire. And the Archbishop was the one who knelt down to remove and undo the tire. So because of that humility, I am adding 5 more boreholes. And I think the policemen themselves were very shocked to see you doing that. So God bless you. But he keeps warning me, he said he needs a borehole here. I said, Father, look at this magnificent chair. You are so rich to have a borehole that I'll give you. He wants 3. Father will get it. So God bless you and congratulations to all of you. Kulingana na historia ya Fadhaman Korea ambaye ndiye aliongeza ile kanisa ya mwanzo mabawa